of London. Mzee Musonso. Olina bunyine kane kane. Ade mnaki wafuna manager na bosa. Uchayo kebwago. Gakateka kati tunaba. Buna mwana bacho saka design. Manager. So you by the way, so come back to some marumu sing. Oina kwe SMS zo bwere. SMS. Ilaka kwe jiri. Umanyi. Bayi ya chokoleke. Chokoleke. Na yon chumanyi tina abantu visele visinga wa singo wunji bako lebi. Na yonga tibabi manyi. O chumanyi di abantu tiwa manyi chigambo SMS ni furu. Mazima. Ateje chumanyi. Echimpi sasa la fesha na chechi. SMS. SMS ni furu. Social media, sabi? Neda semu. Neda semu. Yono bewa lele. SMS. Mwetika anasukua simu. Central Development. National Platform. SMS. Sending batayo. SMS. Yabagala maya. Omukamu ya kisemu.